How are you? I'm not doing well. Ah. Yes. Nini mashida you keep on at breaking me, you keep on. Oh, utanivunja hadi spinal cord. When sasa, next year ndatembea na wheelchair. Sasa ni nini tena nimefanya tena shwali? Sasa mtu anasema aje anakuwa lawyer wako na si lawyer. I don't like the way you have been nini? In Kingereza, you have been playing around you and Karen Nyam. Na last tu ulisema unamtaka kwa hii show. Atuniendea Nyam. Ulisema ama ukusema. Kidogo hivi anaona kama mistake kamelanda akadandia hiyo. Okay, first of all, ni nani anakuambia siku muendea? Hakuna, yeye alijileta. Nani ajua anajipelekanga kwa watu? Yeye ndiye alijileta kwa hii relationship. Amona ndio imeshika, imedumu. Anataka na kuja kuvunja. Before uchome. Na mimi ukiniacha nienda America unifuate. Tena bagi Kenya. Ngoja. Hey. Before uchome. Yes. Let's slow it down. Dial it down a notch. Yes. Karen Nyamu ni senator. I know. So mpatie respect yake. Hey. Secondly, alisema tu atakuwa lawyer wangu venye KFCB alikuwa ameniambia atakuwa aje lawyer na yeye si lawyer, yeye ni senator. Senator na lawyer inapatikana wapi? Na watu wengi walitumia barua. Mbona akwenda kuwa lawyer wa commendator? Why choosing Obinna kwa hawa na umeote? There is something. Umbea itaki likizo, Karen Nyamu na kuonea 18. But she's a lawyer. Wapi ati lawyer? She's actually, she went to school, she studied law. Ye ni lawyer na hata hii relationship pia tuko na law. Am I right? So next round before sema na kuwa lawyer yake, ni address mimi kwanza sisi kama wanawake to agree. Ndiyo ni kuanda wa kwa bwana. Okay. So as in represent kama lawyer. Yes, kwa represent lawyer ni wengi Kenya bwana. So ni mwambia aje. Stay away from our marriage. Karen Nyamu, stay away from her marriage. Our marriage. Uya naolewa mimi niko single. Mimi niko soko. Nzuri kwa attachment. Niko single. Hapana, umempata mimi. Yuko wapi? Ndio huyu. Hapa twaoana. Tupo single. It's okay. Hapana. It's okay. It's fine. Yes. Karen Nyamu ame get message. Ata stay clear. Karen Nyamu. Karen Nyamu, thank you for being our best fan. Unaona kupigania bwana inaonesha unashabikia hii relationship. Thank you so much for standing with us. Tumwambia kufundishe nini alifanya wapi? Nini yo? Pia wewe ndio. Nilipanana Karen Nyamu tachoma. Haya, so that one is loud and clear. Copied. Yes. Tumemaliza. Tumefunga hiyo chapter. CK alipost show Wednesday. Yes, congratulations CK. Mbona unasema congratulations? As in ameanza you have become karibu niseme notorious. Hiyo kitu unasemanga aje? Hebu sema kwa Kiingereza ako sawa sasa. Ama you are improving. You are improving. Tuseme hivi tena next round we improve mpaka Thursday. Thursday is great ya kwenda utustue kwa umbeo day. Hiyo ndio siku ndawapeleka date nyingine tena kibandaski. Okay. So CK is now finally doing what is needed to do, what is supposed to do, what is paid to do. So hata usimcongratulate. Yes. Anafanya kazi yake. Weka bidii na wewe mzee anakusumbua huyo. Wachana naye nyota yako ilige naenda. Ndio amekusumbua wiki mbili hivi ukaanza kukua nyuma. Yeah. Stay single mpaka hii kipindi hii umbea ishike. Good. Good. So CK finally unafanya kazi yako, endelea. And actually the reason why I'm saying you don't need to congratulate him. He's doing the bare minimum. Hiyo ndio inafaa ifanyike. Ni kama someone congratulating me. Obinna, congratulations for being a good father. I'm like, as opposed to what? Obinna, congratulations for marrying them on Facebook. Wanakuambia congratulations. Okay, hiyo nayo nahitaji. Wanakuambia congratulations kwa kuwin hiyo robo bwana. Hiyo. Oh. Hiyo robo niliwin ama ilijileta? Niliwin. Ilijileta lakini ukawin. Ililetwa na maji. Yeah, so there are some things that people should not be congratulated for doing. For example, being kind. Ati, congratulations for being kind. You know, no, you're supposed to be kind as opposed to. Si wote wako kind. But you are supposed to. Yes. So actually when you're not kind is when people are supposed to go like, so we should not make it. So CK ukitufail tena, kalamu na karatasi. Yes. Umengara na ujeweka tishu hapa. Ile kitu na bebanga ya masuti. Si, ile na kunyanga material kibaki wanakata wanaeka hapa. Hawaikangi kwa zote. It's called a pocket square. Sasa kama hii, iko na pin. This one does not need this. Hii pin sasa mtu akiosha sinangoka. Sasa hii ayoshangwe. This one is done for dry cleaning. Oh, ndio wanapelekanga sijui laundry ama inaitwa nini? Dry cleaning. Wanaosha wanaweka kwa okay. Wachana nayo. But you are a smart sweetie. Thank you. Yes. Na hii pete mbona hii kila time unaitoanga kwa hii ndoa unaiweka kwa hii sachi? Yaani wewe ni chita tu na hata ujisahau huko time unarudi kwa main. Nimerudisha. Tunaweza anza kipindi? Yes.